So na jamani mimi mtulio kingia hapa kwangu ndani nitabii kachwa wewe ni the one kachwa nataka niende lazima mimi niende na yeye bora shemeji na kibaya leo na smile face kaka mimi yake sasa ni maliza tena kudanganya wewe mimi msina penda na kusema kweli you look good you know for real sasa ndio mimi nataka kesho at least tukishamaliza hii bash kisha tukiamka nikupeleke kwa kashaba fulani kule na kuanga nako ndio for real mimi baada tuko serious niko serious macheke hapa hivi leo ni bro yangu so ndio niko sema leo at least tuwaite actually ndio nyumbani niko na mimi na kama dosi hey ni god sio sasa nimejipanga sasa tumesali kwa sio la kuna tusumbuani sana sawa hii lazima kutawakilisha sasa wait tunaweza enda lu peke yako ama hata uniambie nikupeleke, twende nikupeleke. Twende nikupeleke. Hata kwenda luma demu wawili? Tunakamu. Hatukai sana. Cheki bro. Acha nikuambie kitu. Saizi msana. Acha kia wama demu wakiruli. Hapa hivi kwa nikuwalewesha, kuwalewesha. Hakuna kuwapache time ya kubreathe. Mina taka pale hivi. Ukiingia pa chapa yako nini pale hivyo ukisikia heda zote ndani yani usiwapatie tena niwachie okay my boy acha tu my boy akofia yako ndani ko kwa namba yake ndio tena mafuta ime sweat hapo fanya hivi acha ngakuniangusha sina tenje nisaidie namba yako sawa yo phone yako sawa usijali tujili sawa ina shida shika so like ile ana capitalize capitalize nice. Bro, I'm going to dance. Eh, ngoto hapo mimi. Yeah, weka ngoma eh. Naomba semaje? Lakini hata usikae. Baba anaweka ngoma, weka ngoma. Nice. Don't you want me? Hey, bro, unaweza kufoke ni prize simbulu usikia kazi sentu 7 AM kuju sema mapema ndo best so pigia nduru ha mapema ndo best gonna feel better than the mapema ndo best mungana zi bro waonyeshe bro mungu wa mimea mungu wa mimea waonyeshe bro chafua meza check it kuzama stress mapema ndo best izi ya kiki I love the compliment. Bedroom. Tukalale. At least tukimingle. Njoko mingle muhimu eh. Sawa basi acha si twende. Mtaka tutende tukalale. Sindio? Lakini mimi nina mabishi yao. Hai. Sisi tulikuwa tushia drink kuchafua. Sisi kuchafua. Tutaongea na bishi yangu alafu nitakupea feedback. Sasa ni bishi yako ndo amekukatia mani mimi. Sasa lazima niongee na yeye. Mbona haki unanifanyia hivi? Usiende. Eh? Sasa mvuno na ingilia mani na watu wengine. Sio anasema anaenda kulala. Hivyo anasema. Hapana.
Kwani si naona rooms ni mbili, si nyinyi mnaweza lala saidia na sisi tulale saidia. Eh, waacha mchezo. Yaani sisi maboy tulale room moja. Sasa mimi naweza kulalaje na Yano? Mimi sasa unataka mimi na lalaje na Yano. Mimi nalala na Mayoyo. For me, si tunaweza kulala pamoja na Bisi. Yaani sisi tumelala pamoja, tumelala pamoja mimi na pamoja wapi? Wapi? Hakuna zile. Wacha tulale na wewe. Unalala na wewe. Unajua hapa hivi hamna choice eh? Either mu agree to mimi nilale na wewe, yeye alale na yeye na mimi nalala na best yangu. Hakuna hapana. Mkuja hapa hivi mkunye pombe. Eh, tuko tushapanga. Hivyo acha tulale na yeye. Hapana. Kuna vitu vingine Biblia itaki. Hapana, mnalala for today juu tuko around. Tukienda kila mtu atakuwa kwa room yake. Hakuna, hakuna, hakuna. For today. Mimi nataka kulala na wewe. Mimi siwezi kaa hapa hivi nimekuvibe hiyo masaa yote. Tulale na wewe. Tulale na wewe. Tulale na wewe. Hapana, mimi nime vibe na wewe tangu saa yenye uliingia hapa hivi. Alafu wewe unakataa. Unakataa kulala na mimi? Hapana, mimi. Acha niongee na yeye. Mimi lazima ulale na mimi. Tulia, baby girl. Mimi sijalala na huyu. Unaona? Akileo tumlale tu. Mwambie, mwambie. Aje na mwanaume shwa. Mimi imagine siwezi kosa kulala na bibi. Wewe huyu ni kijana innocent na mjua vizuri. Hakuna kitu atafanya. Aki imagine why are you doing this? Huyu hakuna kitu atafanya. Huyu huyu namjua hakuna kitu atafanya. Sina maneno na kufanya lakini mimi nacho tutulale na yeye. Acha utangalie ukuta, si ndio? Si mimi na yeye kitu tutafanya. Mwambie hivi. Utangalie ukuta, atangalie ukuta haki for real. Mimi naacha kusema. I swear. Acha tu pamoja. Mimi nalala na bibi. Acha tu na yeye. Na hiyo ndio tulikuwa tumeagree before hata tukuje hapa. Lakini nataka kufeel tu ya warmth tu pekee. Wasikudanganye. Huo mtu tu peke yake. Sasa tunalala ama tulali? Ah, kuna kwenda hata nyinyi tutawasimpia hivyo. Weka ngoma tu dance usiku. Kwenda, enda. Weka ngoma tu dance usiku mzima kwa mtu analala. Amka. Zingine pia sio mara. Dance ngoma kulala. Alijisacha na mtu sasa hapo pale. Anapenda tu kuranga hiyo zake. Dear girls, please be the tune hiyo zake. Kanjani imekuwa tu kidale. Thank you.